Hello friends, habari rafiki, how is everyone? Assalamu alaikum. Karibuni tena leo katika channel yangu Cook with Mamu Mia. Leo tupike viazi vya madonge, kachori ama crispy potato balls. Hizi ni spicy, ni nzuri na tamu. Na kwa leo mahitaji yetu tutakuwa na viazi ambavyo nimevichemsha vizuri na nikavitoa maganda. Nimevichemsha tayari, ni visafi, nimevisafisha vizuri. Unavyoona vimeiva, na tutakuwa pia na unga wa dengu, cowpeas flour, kikombe kimoja, nitatumia kikombe kimoja. Nitakuwa pia na viungo vyangu hapa ni white black pepper powder, nitakuwa na chili flakes to spice it up kidogo, garlic ginger paste, kijiko kidogo cha chai, nitakuwa na sweet paprika. Nitakuwa na chumvi pia kiasi cha kuonja. So yes, karibuni sana kwa channel yangu tupike pamoja. Leo tunapika viazi vya madonge ama kachori. Ama kwa leo lugha ya kigeni ni potato balls. Leo zitakuwa spicy. Okay, karibuni sana tuanze. Kwanza tutaanza kwa kuponda viazi vyetu kama hivyo. Mash the potatoes first. Ziwe vizuri, ziwe soft. And then tutaendelea kuongeza viungo vyetu vingine kimoja kimoja. Yes, karibuni sana subscribers. Thank you so much for subscribing to my channels. Returning members, asanteni sana. You guys are amazing. Thank you so much. And please don't forget to like, share and comment something. Yes, hapa viazi vyangu vimekuwa tayari, vimevunjika vizuri, lakini nitaendelea pia bado kuvisaga vizuri na mkono ili ziwe ivizidi kuwa laini. Okay, tutaviponda ponda tena kama hivyo na mkono vizuri. Na pia rafiki, usikose kunifollow kwa pale kwa social media. Facebook natumia Cook with Mamu Miaj mapishi yetu, na pale Instagram natumia Cook with Miaj, utanipata pale, tunaweza tukawa marafiki, itapendeza sana. So yes, nimesaga viazi vyangu vizuri. Hapa naona viko tayari kuanza kuweka spices. Nitaanza kuweka chumvi. Spices zangu zote nimezieka. Na hapa nitazivuruga pamoja ili tupate mchanganyiko mmoja. Tumeweka chumvi, tumeweka sweet paprika. Na hii hapa sasa ni garlic ginger paste. Na kijiko kimoja cha chakula cha olive oil. Tuchanganye vizuri sasa viungo vyote vishikane pamoja. Okay. Vuruga hivyo vizuri. Na kwa spices unaweza kutumia spices za mapenzi yako ambazo wewe mwenyewe utakuwa umezipendelea. Unaweza kutumia, sio lazima hizo. Hizo ni zangu mimi. Unaweza kuongezea kama wewe unapenda spicy, too much spicy. And then sasa tuta roll balls. Okay, tutazi roll balls ili ni pishi rahisi lakini ni snack nzuri. Sisi tunapendelea, kama kwetu Mombasa tunapendelea kunywa na chai asubuhi ama pia kama snack za jioni saa 10. Ni snacks nzuri sana na watoto huzipendelea sana snacks hizi. So tutatengeza balls. Hapo tumetengeza balls zetu, tumemaliza, na sasa tutaenda process ya kuchoma potato balls zetu. Nitachanganyisha unga wa dengu, yani cowpeas flour. Nitaukoroga. Nitatumia maji kikombe kimoja na chumvi a pinch. Chumvi weka kidogo. Usieke chumvi nyingi kwa sababu hii unga dengu ina kawaida ya kuzidi chumvi. So weka chumvi kidogo tu, uanze kukoroga koroga mixture yako. Hii ndio tuta coat nayo vile viazi. Okay, tutakoroga kama hivi. Na yes, tutakuwa tuko tayari kwenda kuanza kuchoma viazi vyetu vya madonge, kachori ama crispy potato balls.
Na hapa mafuta yangu yamepata tayari, nitaanza kuchoma viazi vyangu. Tumbukiza donge moja baada ya moja, tumbukiza pole pole, usirushe, usiangushe, mafuta yataruka na yatakuunguza. Weka pole pole donge lako moja baada ya moja kama hivyo unavyoona kwa video. Na baada ya hapo tutaacha kidogo viivyo upande wa kwanza and then tutaanza kugeuza na pande zingine. So yes, karibuni sana wapenzi kwa channel yangu. Msiache kusubscribe. I need your support guys. Please subscribe and share to your friends. Ili na wao pia wanisubscribe. Invite your friends to my channel. Na hapa unaona viazi vyetu vimekuwa vizuri, golden color, amazing color. Hii ndio rangi nzuri ya crispy potato balls. Kama unavyoziona kachori zetu zinapendeza, zinavutia. Na yes, hapa kachori zetu ziko tayari. Na unaweza ukasavu kwa ukwaju ama kwa tomato sauce ama ketchup ama Tabasco. So karibuni sana, asanteni.